tukikuja huko utukaribishe. Haya. Haya. Nyamira oye. Nyamira oye. Abantu b'intumbi ya mure. Kabisa. Ntaba ya. Your Excellency. Mimi kama msemaji wa Omo Gusii na ukaribisha Kisii na haya maendeleo tunataka. Pili, Your Excellency, nataka niseme hivi. Mimi siku mbili zilizopita nimekuwa deputy party leader wa ODM. Kwa hivyo, Your Excellency, kwa wale watu wako mbele ni wewe na mimi. Kwa sababu wewe wewe ni party leader wa UDA. Na vile vile Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme hili la mwisho. Tafadhali ukiwa huku kwetu Kisii, hatuna shamba. Kuna shamba kwa ramu yako ya ofisi. Hii mambo ya affordable housing, it could have. Mwisho, ndugu zangu Wanyamira, wakati wowote ule ile keki ya national Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii lazima ikatwe Nyamira. Ama vipi? Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulitupa. Mheshimiwa Rais, mwisho nataka nikuulize tafadhali. Wewe ukiwa UDA na sisi wana ODM, sisi hatujaingia kwa serikali, lakini tumepea watu wetu wafanye wena na kazi. Let us strengthen the democracy. Ninaona hapo UDA kuna shida. Wewe ukifika mbele ukipata ni mbaya, mimi kama deputy party leader wa ODM na ukaribisha kuja tuongee. Ama vipi? Sindio? Ni wangapi wasema kwamba tuongee na Mheshimiwa Rais kwa mambo hayo? Asante na Mungu awe na wewe. Asante. Simba amesema maneno namna hiyo. Sasa wewe Simba, kabla wewe hujanikaribisha kwa ODM, nyinyi tayari mumeketi chini ndani ya UDA tayari, vile mnaona. Si hawa watu ni watu wazuri? Na